Amesi ukipita tena hapo na kukanyaga. Naona tu inatosha tuandike. Ah! Wanapumulia mipira haki ya Mungu walai. Lo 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 lo. Mama anashangilia pale kwa shangwe. Wakati huo hija anajiandaa pale kwenda kuangalia. Ah, kupiga penalty. Haki ya Mungu walai. Amani mtani. Lefa anasema ulipoweka kwa sikibu. Hija anaweka mpira kwa amu ya pili. Anamwambia geuka kwanza kwa nyuma. Amegoka kwa nyuma, amerusiwa pala henda kupiga ile penalty kari. Goal! Wamefungwa pale. Watu wanashangilia kudadalareke haki ya Mungu alai. Inakuja penalty nambari. Adamu umenyata bwana utaribu kuchangu. Video yangu mwisho siende kuzika. Huyo bwana anaitwa Ndiga namba 7 Tiger FC. Chelsea dawa na anakanyaga mashuti. Do! Aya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 . Yaani Mungu akia Mungu sio alisemaje? Yaani amekosa kidogo. Lakini sio mbaya. Watu wa majengo tumeshatangulia kwa goli moja. Ehe. Kwa hiyo tunaangojea kwanza. Wanamaliza malizaje? Mungu aweze akatupa haki ya Mungu alai. Kipa anacheza cheza kwa madaa. Asani Njeka anaenda kutupigia penalty number 4. Haki ya Mungu alai. Amejitumba pale mwanangu abiri. Go! Watu wanashangilia. Huyo ni ana haki ya Mungu analitikisa pale. Wo wo wo. Kitenesi kinadanda danda haki ya Mungu.